Karibu tena katika maswali na majibu. Tamthilia ni ya Bembea ya Maisha. Nataka kulichunguza swali hili. Hizo chini chuu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla yanapanda shuka. Ndiyo, lakini panda shuka hizo ndizo utupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Thibitisha kuwa maisha yamejaa panda shuka ukirejelea tamthilia Bembea ya Maisha. Mwanzo, Sara alikuwa buheri wa afya alipoolewa na Yona. Baadaye anapata ugonjwa wa moyo kutokana na kupigwa na Yona. Kwa hivyo ni panda shuka. Mwanzo alikuwa buheri wa afya, baadaye anakuwa mgonjwa na anateseka na maradhi. Kwa hivyo hiyo ni panda shuka ya maisha. Sara na Yona wanakaa muda mrefu bila kupata watoto. Wanasimangwa, wanasengenywa na kudharauliwa na wanajamii. Hata hivyo, baadaye wanajaliwa kupata watoto watatu: Neema, Azina na Sarome. Panda shuka ya maisha hiyo. Yona alikuwa mwalimu hodari akifunza. Baadaye anafutwa kazi kutokana na ulevi. Panda shuka. Mwanzo alikuwa mwalimu hodari, sasa ni mlevi wa kupindukia, anafutwa kazi. Panda shuka ya maisha. Elimu ya mtoto wa kike haikudhaminiwa katika enzi za zamani. Katika zile enzi za kina Sara wakikua, elimu ya mtoto wa kike haikuwa ya dhamana. Lakini sasa tunaona kwamba elimu ya mtoto wa kike imekuwa ya dhamana, kwani binti Sayona wote wamesoma na wamehitimu. Neema sasa ameajiriwa na anafanya kazi. Awali Sara alikuwa akiandaa chakula yake na ya familia yake bila kufanya achizi, bila kucherewa. Lakini sasa ni mgonjwa, anashindwa kupika. Hata anamuita Dina, anamtumia ujumbe Dina akuje kumsaidia kupikia, kuwapikia. Panda shuka hizo. Mwanzo anaweza kujifanyia kazi yake, anaweza kupika, lakini baadaye anaposhikwa na maradhi anashindwa hata kupika peke yake. Wazazi pale kijijini waliweza kujilelea watoto wao peke yao kwa mikono yao, kama vile Sara aliweza kulea watoto wake kwa mikono yake peke yake. Lakini wazazi wa sasa kama vile Neema wanayaya nyumbani kama Bera ambaye analinda wa mtoto wake, kiasi kwamba Neema anakosa muda wa kuonana na mtoto wake. Ana wakati wa kukaa na mtoto wake ni kutokana na kazi nyingi pale kazini. Kwa hivyo awali wazazi walikuwa wanajilelea watoto wao, wanakaa na watoto wao, wanazoeana. Lakini sasa mambo yamebadilika, kwamba Neema anakosa muda wa kutosha na mtoto wake. Kwamba mtoto analala, Neema hajafika. Neema anaamka asubuhi, anaenda kazini kabla mtoto hajaamka. Kwa hivyo inakuwa vigumu mtoto kuona mama yake. Kwa hivyo hiyo ndio panda shuka ya maisha. Awali Yona alikuwa akiwajibika nyumbani. Anapoingilia ulevi chakali, Yona anatekeleza majukumu yake nyumbani. Panda shuka hiyo, kwamba awali Yona alikuwa ni mtu wa kuwajibika. Alikuwa ni mtu anatekeleza majukumu yake kama bwana wa nyumba.
lakini sasa anapoingilia ulevi kutokana na na wanajamii, sasa anaitekeleza nyuma jukumu, anatekeleza majukumu yake nyumbani. Sara anasema kuwa barabara za mjini zilikuwa mbovu awali, barabara za mjini zilikuwa mbovu, hazikuwa zinapitika, lakini sasa zimetengenezwa na usafiri umekuwa wa haraka. Kwa hivyo kuna pandashuka hapo. Mwanzo kulikuwa na barabara mbovu, sasa hizo barabara zimetengenezwa na usafiri umekuwa wa haraka. Watoto wa dini zamani walikuwa maskini, sasa wana afadhali. Watoto wa dini zamani walikuwa maskini hoihai, sasa wana afadhali. Sio kama vile hapo mwanzo. Sara na Yona wanatengwa kwa kukosa mrithi. Awali Sara na Yona walitengwa kwa sababu hawakuwa na mrithi, waliweza kuzaa watoto wasichana peke yao. Neema anajaza pengo hilo kwa kuisimamia mji au nyumba yao vizuri. Jua kwamba Yona sasa ana mtoto wa mkifurana, kwa hivyo ameweza kujaza lile pengo ambalo wanakijiji walidhani kwamba kutapatikana mrithi katika boma hiyo. Sasa tuko na Neema ambaye ameweza kujaza lile pengo. Sara anapougua, Neema anampeleka hospitalini, anatibiwa na mwishowe anapata kupona. Kwa hivyo tunamuona kwamba awali anapokuwa anaugua, baadaye anatibiwa na kupona. Awali ndugu zake Neema ambaye ni Sarome na Asna waliweza kukosa kulipa karo, walikosa karo ya shule. Baadaye Neema anawalipia hivyo na kuendeleza masomo yao, anawalipia karo na hivyo kuendeleza masomo yao bila tashwishi, bila shida. Neema anamtumia baba yake pesa za kununua dawa. Hata hivyo mzee anatumia pesa zile kwenda kwa wazee wenzake ili asionekane yeye ni shabiki tu. Yona anapovutwa kazi, watu wanamtenga na kuwaita maskini ya pesa, lakini mwishowe Neema anawasaidia na kuwaokoa na kuwatoa katika lindi la umaskini. Mwanzoni Yona hakuweza kuelewa athari ya ugonjwa wa Sara, lakini baadaye anaelewa na kuwa tayari kumsaidia na kazi za nyumbani. Mwanzoni Yona hakujua, hakuelewa athari ya ugonjwa ule, lakini baadaye anakuja anaelewa kwamba anastahili kumsaidia bibie. Yule aliyeona alikuwa na wa kwanza kuingia chuoni kijijini mwao, lakini anamaliza kuwa mlevi hodari, jambo linalomfanya kushindwa kufanya kazi, kisha akapigwa karamu. Mwanzo yeye ndiye alikuwa mwanzo wa kwanza kuingia chuoni, kuingia shule katika kijiji chao. Anakuwa tena anamalizia ulevini na kupiwa karamu. Pandazuka ya maisha hiyo. Asna anaona kuwa ndoa ina mitihani chungu nzima ambayo haina sirabasi mahususi. Awali Asna anaona kwamba ndoa ina mitihani chungu nzima. Baadaye Sara anampa ushauri. Baadaye Sara anampa ushauri kuwa si ndoa zote zina changamoto na kumtia moyo aolewe. Zamani Neema alikuwa anaona kuwa baba yake hakuwathamini yeye na wanuna wenzake na wanuna wake, lakini baadaye anagundua kuwa baba yao Yona anawapenda na kuwathamini. Mwanzo kwa sababu ya yale matendo ambayo baba yao alikuwa anafanya kwa sababu ya ulevi. Zamani Neema alikuwa anafikiria kwamba baba yao hakuwa anawathamini, labda ni kwa sababu walikuwa watoto wasichana.
lakini baadaye anagundua kwamba baba yao aliwadhamini, aliwapenda. Na kushukuru, asante sana, asante kwa wakati wako. Subscribe, share, and like.